polisi jamii ni utaratibu ambao jamii itakuwa imejiwekea katika kushirikiana na jeshi la polisi ili kuweza kupambana na uhalifu. Kwa hiyo kazi kubwa ya polisi jamii pamoja na vitu vingine ni kuzuia uhalifu, kushirikiana na jeshi la polisi katika maeneo yao kupambana na uhalifu, maeneo ambayo jeshi la polisi kwa uchache wake lisingeweza kumudu kukabiliana na uhalifu. Ulinzi wa nchi ni wajibu wa kila mwananchi. Kutokana na hilo, ni wajibu wa kila mwananchi kushiriki kwa njia moja au nyingine katika ulinzi. Na ndio maana watendaji wa vijiji, wa mitaa, wana wajibu wa kuhakikisha katika maeneo yao au katika mitaa yao kuna vikundi vya ulinzi shirikishi ambao vinafanya kazi ya kulinda usalama wa maeneo yao au mitaa yao. Ziko njia nyingine za kushiriki katika ulinzi shirikishi. Kwa mfano, jamii inaweza kaamua kwamba ikatafuta vijana ambao wanaweza kufanya shughuli za ulinzi shirikishi, na watu wengine ambao hawezi kushiriki katika ulinzi shirikishi wakawa wanawasupport hawa vijana. Ushiriki wa mtu ambaye hawezi kwenda yeye mwenyewe kwenye doria unaweza kufanywa kwa yeye kutoa michango yake, ambao michango hiyo itawasaidia wale wanaofanya kazi hizo kwa badala yake waweze kupata mahitaji muhimu, ikiwa ni pamoja na vitendea kazi, kwa mfano tochi, battery na vitu kadha wa kadha, hata kupata mkate wa asubuhi kutoka doria. Inapendeza zaidi kama kweli tunaamua kuheshimu wenzetu kama wanafanya kazi kwa niaba yetu. Kama ni utaratibu ambao kila eneo, kila mtaa linaweka ili kudhibiti utendaji wa makosa au kudhibiti uhalifu katika eneo lao. Sio jambo jema sana mtaa una watu 200 wote mnalala ndani. Kwa maana nyingine, mitaa hiyo mnakuwa mmewaachia vibaka waende kuoperate wakati nyinyi mmelala ndani. Kwa hiyo hiyo ndio maana halisi ya polisi jamii au ulinzi shirikishi.